inasema dhambi ilikuwemo ulimwengu, lakini dhambi haiwezi kuhesabiwa bila nini? Sheria. So hii hao walikuwa wanaishi wakina Abrahamu. Waliishi hiyo wakati. Wakina Yakobo. Time of conscience. From time of Moses to Jesus, wale wenye waliishi, walikuwa wanaishi wakitumia sheria. Na kutoka kwa Moses, kutoka kwa Adamu, kwa Moses, ilichukua 2,500 years. Kutoka kwa Moses to Jesus, ilichukua 1,500 years. Then hapa before Jesus, kuna mtu anaitwa John the Baptist. From John the Baptist to Jesus, ilikuwa miezi sita. Wakati Maria alimtembelea Elizabeth, wakati mtoto alilia kwa tumbo, ikasemekana na yako mjamzito miezi mingapi? Sita. Kutoka kwa Jesus mpaka mwisho, sasa ni how many years? Ndio maana tunazidi kusema 2000 years ago Yesu Kristo alikufa msalabani akatusamea dhambi zetu. Maneno zifiwe. So unapoangalia hii nyakati, hapa watu walikuwa wanahukumiwa kwa sababu ya dhamira zao, kutoka kwa Adamu mpaka kwa Musa. So wakati ilifika Musa, Musa akakuja na sheria. Maneno zifiwe. Ambapo sheria inasema kama umetenda dhambi, basi kulingana na sheria ni mauti. So hii ni word of sin. Adam hii alikuja na dhambi. Then hapa dhambi inahukumiwa kwa sababu ya sheria, na unafanya what we call sin offering. Waleza zibiwe. So hapa ni wakati watu walikuwa wanafanya nini? Wanachinja buu. Yenye inafanywa leo. Kutoka wakati wa Musa mpaka wakati wa nani? Wa Jesus. Hapo kutoka wakati wa Musa mpaka wakati wa Jesus, sheria ilikuwa inajaribiwa. Ionekane kama kuna mwanadamu ataweza kuenda mbinguni kwa kushika sheria na kutimiza sheria. Kwa muda wa miaka 1500, sheria ikaonekana haiwezi kapeleka mtu mbinguni. Na ndio sasa kutoka wakati wa Jesus Christ mpaka mwisho, Yesu alikuja na nini? Grace.